kila siku shida jangu tafali za kicha matatizo yaishi mfereji mesusa ili bali tukesi nasema mimi wanamidai na wanatulai viongozi sote
deni tutalipa vipi? Basi tutaona namna tutakavyolipa inshallah. Watu wa Micheweni nawashukuru kwa namna ya kipekee jamani, kwa sababu huku ndipo ambapo wenzetu wanadhani ndio mwisho wa dunia. Hata mimi nilipopewa nafasi hii nilitupa huku Micheweni walivyosema, wakidhani kwamba nimeletwa mwisho wa dunia ndio. Lakini mimi nilifurahi, lakini furaha yangu zaidi mmeifanya nyinyi iwe kubwa zaidi, kwa sababu mimi Micheweni ni kwetu, Micheweni ni asili yangu, Micheweni ni kwa wenzangu. Kwa hivyo kwangu mimi hiyo ilikuwa ni faida kubwa, lakini nyinyi faida mmeiongeza na tija. Maana mmewaambia kwamba mlikosea sana, kama hesabu zenu tunampeleka mwisho wa dunia, kumbe mmempeleka mwanzo wa dunia. Na ndio naamini huku ndio itakuwa mwanzo, na ndio itakuwa mbegu, na ndio itakuwa mbolea ya kufika safari yetu tunayokwenda. Ndugu zangu wa Micheweni na Wapemba na Wazanzibar, nikiwaambia kwamba Micheweni ni tajiri, mtajiuliza tajiri vipi? Micheweni ni tajiri, yaani wilaya ya Micheweni ni tajiri kweli kweli, kwa sababu kwanza ina ardhi ambayo ukilinganisha na watu wake utaona hakuna sababu kwa nini wilaya ya Micheweni Pemba yenyewe basi isifike maendeleo ambayo leo ingekuwa mfano. Micheweni ina ardhi kilomita 231 za mraba, sawa sawa na mkoa wa Mjini na Magharibi Unguja, ambao ndio mji mkuu wa Zanzibar, ambao nao una kilomita za mraba 231. Lakini Micheweni ndio kiongozi wa uzalishaji wa mazao ya baharini kwa Pemba, kwa Zanzibar yote nzima. Jamani, kweli si kweli? Lakini uongozi huo bado ni mdogo. Laiti tungekuwa na serikali, tungekuwa na uongozi wenye maono, wenye kuipenda kweli nchi ikaendelea, Micheweni hii ingekuwa ndio zao, ndio uzalisho, na ndio ingekuwa inayoongoza kwa Zanzibar yote nzima, kwa sababu ya hali na mandhari yake na ardhi yake. Lakini leo nyote ni mashahidi kwamba likitajwa lolote, haya maskini Micheweni, wenye umaskini sana Micheweni, au si kweli jamani? Yaani kila balaa unalolijua wewe ni Micheweni, utapia mlo Micheweni. Na kila aina ya balaa ya umaskini ni Micheweni, watu ambao wako kwenye ardhi ambayo ina kila aina ya neema, wako katika eneo ambalo lina kila aina ya neema. Sasa ni kwa sababu gani? Sababu kubwa ni moja tu, na ambayo hii ndio maana tunasema tunakumbushana sisi, harakati hizi walioanza wazee wetu hawakuanza kwa sababu ya kutafuta vyeo, kwa sababu tayari walikuwa na vyeo tena vikubwa kwelikweli. Wote waliotangulia, Maalim alikuwa waziri kiongozi, wenzake walikuwa mawaziri, wengine walikuwa wakuu wa mikoa, wengine walikuwa na nafasi mbalimbali.
Sasa hawa waliacha yote hayo wakaingia kwenye harakati kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuona kwamba tunapopelekwa siko, kwa sababu ya kuwatoa watu katika umasikini huu, ndio maana wakasimama katika harakati. Leo wameondoka, wametuachia sisi, kazi hii tunaiendeleza. Wenzetu Chama cha Mapinduzi, wao hamu yao, ulevi wao ni madaraka. Sasa asusa yao ni watu wa Micheweni. Si mnajua asusa? Yaani mlevi akilewa akipiga gongo lazima apate na kitu cha kumezea gongo, ama apate pweza au apate na nini? Sasa wao wenyewe kile vichao kilichowajaa kichwani ni madaraka. Sasa asusa yao ni watu wa Micheweni, watu wa Pemba, watu wa Tanga. Kwa sababu ndugu zangu, mimi niwaulize, kama kweli mtu kakusudia kuja kuwatumikia watu, kakusudia kuleta maendeleo katika nchi, kuna sababu gani unaingia unakwenda kuwaua watu hawana hatia yoyote? Unakwenda unaingia majumbani mwao, una najisi, unafanya ushenzi, unafanya ujahi wa hali ya juu, kuwafanyia akina mama watu na heshima zao. Mwenyezi Mungu aliolinda heshima zao, maana Mwenyezi Mungu anasema kumsema mwanamke ambaye anajiheshimu ni kosa kubwa, sawa sawa na mzinifu, upigwe nini? Mijeledi. Ujamfanyia kitu, umemsema kwa uovu, ukamsingizia uovu, ilhali ni mtu anayejiheshimu. Wewe Mwenyezi Mungu hukumu yake aliyoiweka ni kubwa. Sasa wewe unayekwenda ukamjia ndani, sio kumsema, ukamfanyia vitendo vya kijahili vya kupitiliza, kisa upate nini? Madaraka. Unayekwenda ukaingia majumbani watu ukawapiga, tena kijahi, maanake mtu anaitwa sijui mimi, hawa watu wataka makinda wanakijua, sio Uislamu. Lakini unachukua bao unalitia misumari, unampiga mtu mwilini, huu ni ujahili ambao hauko. Hata huyo Firauni alikuwa hapa. Mwisho wa siku unaacha watu vizuka, unaacha mayatima. Uchaguzi uliopita wa 2020 tumeambiwa hapa watu 21 waliouliwa. Ili nini? Mtu aingie madarakani. Sasa huyu kweli kakusudia kweli kwenda kujenga nchi? Vizuka waliwachwa 14, mayatima waliwachwa 39, na watu waliojeruhiwa zaidi ya 700. Sasa tuseme sisi, mahali mzee wetu alipoingia alisema haya yameshatokea, lakini tu shirikiane tujenge nchi kuyaondoa haya. Ndio madhumuni ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Ulitegemea yule aliyojipa madaraka wa nguvu kwa udhalimu wa namna hii, yeye ndio awe mstari wa mbele aseme kweli tulipitia mapitio maovu, na mimi nimeingia kwa njia ovu. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, au vipi? Ulitegemea kama kweli mtu anakwenda kwenye kibla, atasimama mbele ya msikiti, mbele ya waumini wenzake, akajinasibu na Uislamu, akajinasibu na nia njema ya kujenga nchi hii, ulimtegemea awe mstari wa mbele? Asisubiri kuombwa, asisubiri kushauriwa, yeye ndo
walikuwa semi, jamani tulipita, hata mimi mwenyewe nimeshika wadhifa huu kwa njia ambayo ni ya uovu wa kupindukia. Ama sivyo jamani? Alokuwa muungwana, alokuwa muislamu, alokuwa kiongozi wa kweli. Hayo si ndio ambayo angefanya? Matokeo yake anafanya nini? Ha? Matokeo yake tumeshuhudia hapa, tumepitia chaguzi ndogo ndogo, konde tumeiona uchaguzi, rilba zile zile, mambo vituko na viteweji vile vile. Au hakuona tu wa konde? Na ikabidi kupiga chibi maneno ya watu wa mjini, wakalikapika jibu. Lakini yani wameiba majimbo yote walioiba, hata lile waliloniwachia wakarudi wakasema tumesahau kimzonga chetu, pia nalo wakataka kufanya hivyo. Tumeona uchaguzi wa Mtambwe, tumeona uchaguzi kule Kinuni, tumeona uchaguzi hata wapatani. Anachotwambia ni kwamba mimi ndio yule yule, haikuwa bahati mbaya, hii ndiyo njia yangu, hii ndiyo mila yangu, hii ndiyo dasturi yangu. Jamani, unapokuwa na mtu wa namna hiyo, mwenye kuhubiri, mwenye vitu, maana vitendo vinazungumza fasaha zaidi kuliko maneno. Leo mwananchi ananyimwa kitambulisho ili asiandikishwe kwa mpiga kura. Wewe ndio mwenye dhamana kuhakikisha mtu huyu anapata haki yake. Lakini kitu kibaya zaidi, leo unachukua nchi unakwenda kuiuza kwa wageni. Maana kule Unguja mpaka machangudoa wanaletwa, wanawekwa kwenye nyumba, wanapewa vitambulisho vya Mzanzibari. Tunazo taarifa, tunamujua wanamowekwa. Huu ni udhali, nchi huu unakwenda kuirifisha, unakwenda kuiuza. Basi utafuti watu, unawapa mpaka machangudoa. Jamani, tunayasema haya kwa uchungu, tunasema haya kwa maumivu makubwa sana. Hatuyasemi haya kwa siasa, kwa sababu hapo ndo tulipofikishwa na huko ndio tunapopelekwa. Ndugu zangu wa Micheweni, watazameni watoto wetu tulionao hawa. Tukiwaachia watu hawa wakaendelea kuwa na madaraka ya serikali na nchi yetu, watoto wetu hawa na wajukuu zetu watakuja kuishi katika nchi ambao ni wageni. Wao ndio watakuwa wageni, nchi hii itaendeshwa, itakuwa imerithishwa watu ambao asili wamekuja hapa kwa biashara ya uchangudoa. Jamani, hiyo hatari, ose hatari. Watu wa Micheweni, huko huko ndio tunakoelekea, huko ndio tunakopelekwa. Kwa hivyo tunaposema ni lazima tufanye mageuzi, ni lazima tufanye mabadiliko, hatusemi kwa sababu chama chetu kipate viti au kipate madaraka. Ni kwa sababu ya nchi yetu, ni lazima itoke katika uovu, katika ujahili huu. Mwenyezi Mungu ulipokuwa katika dunia hii, kuna viongozi mafisadi wa kiwango kama hichi, alileta mitume kuwaokoa watu wake. Leo mitume haiteremki, mitume ndio sisi, sisi ndio jeshi, sisi ndio wakombozi, sisi ndio mahalifa wa kuiokoa nchi yetu na udhalimu wa namna hii. Tunafahamiana? Jamani, tunafahamiana? Uko tayari kwa hili? Ndio maana jamani, tunaposema huku tunapoelekea, kama hatukukataa ujinga ujinga huu, kama hatukukataa ujinga ujinga huu, jamani, tuna hatari, tena hatari kubwa sana.
si hatari ya wewe kukosa kijio tu, utakosa na nchi yako kabisa. Tunafahamiana? Ndio maana tunasema ujinga ujinga huu sasa. Na ndio maana tunasema tumedhamiria kweli kweli, kwa sababu kwetu sisi hili si swala la siasa, ni swala la mapambano ya kuiokoa nchi yetu. Ndio maana tunaambia leo, tunasema kwa mdomo, lakini mara hii hatutosubiri eti kuja kupigana siku ya uchaguzi. Tunawaambia tena watusikie, na tunakusudia, hatusemi hii kwa sababu ndiyo njia waliotufikisha, ndiyo pahala walipotupeleka. Tutakutana huko huko kwenye mkusuku kabla ya uchaguzi. Hatusemi hili kwa siasa, mmenifahamu? Tunasema hii kwa sababu ni wajibu wetu, na tushapigana vita mingi. Hatuwezi kutumia mbinu ile ile kila siku tukategemea matokeo tofauti. Hatuwezi kutumia mbinu ile ile tukategemea matokeo tofauti. Mara hii tunawaambia, tumesema kiungwana, tumezungumza, tumekwenda kuwaona, tumewabembejea, yote tumeyamaliza. Sasa tunasema mara hii inshallah, kama haya tunayoyasema tukifika pahala, tukiridhika haya rekebisho, tutaelewana kabla ya uchaguzi. Tutaelewana kabla ya ujinga ujinga huu sasa. Ujinga ujinga huu sasa, na iwe mwisho, na iwe mwisho kabisa. Tumefahamiana? La pili, nimalizie ndugu zangu wa Micheweni, wazi huyu wa maziwa Ng'ombe, liposema Micheweni tajiri, utajiri wa mwananchi ni ardhi. Utajiri wa mwananchi ni nini? Ni ardhi. Kwa siku nyingi wenzetu wametulisha ujinga ili kuchukua ardhi za wananchi. Wametulisha ujinga kati ardhi mali ya serikali. Tumepita hili tukilifanyia darasa kila pahali. Ardhi ni mali ya serikali. Sharia hiyo sisi ndio tunaoifahamu. Ardhi ni mali ya umma. Mali ya umma maana yake ni kwamba ziko ardhi za serikali, na katika ardhi za serikali ni pamoja na fukwe, yaani ile inayoingiwa na maji. Tumeelewana? Nasema hivi kidogo kidogo ili tufahamiane. Ardhi ile inayoingiwa na maji inaitwa ardhi ya fukwe. Ile ndiyo mali ya serikali, ni dunia nzima. Na ziko ardhi ambazo toke ya zamani ni mali ya serikali, hizo ndiyo mali ya serikali. Nyingine ama unaopewa na serikali, ama uliokuwa umerithi au umenunua, hizo ni mali ya umma. Serikali ina uwezo wa kuichukua ardhi hiyo kama itakulipa fidia, na kama inataka kufanya jambo la umma. Jambo la umma ni kujenga shule ya serikali, jambo la umma kujenga hospitali, jambo la umma kujenga barabara. Tumefahamiana? Hayo ndiyo ambayo serikali inaweza ikachukua ardhi yako. Lakini serikali ikitaka kuchukua ardhi ifanye biashara, mwananchi sisi msimamo wetu, na huu ndio tunaosema tutautetea, kwa sababu huu ndio utakao mtoa katika umaskini mwananchi wa Micheweni, mwananchi wa Zanzibar. Hiyo ni ardhi yako. Kama kuna mtu anataka kujenga kiwanda, wewe mwananchi ndiyo umkodishe, serikali ikukate kodi kutokana na pesa ambazo utazipata kwa kukodisha ardhi yako. Huwezi kuwafanya wananchi ukawatoa kwenye ardhi ukategemea hawa watakuwa utawatoa kwenye umasikini. Mwananchi ukimtoa kwenye ardhi yake, huyu ushamtia umasikini yeye na kizazi chake.
na nisema hili Micheweni. Ndugu zangu Micheweni, hala hala ujiti na macho na ncha unahofo. Hala hala ujiti na macho na ncha unahofo. Waulizeni ndugu zenu Wanungwi, wamefanywa nini na serikali ya chama hichi cha Mapinduzi? Waulizeni ndugu zenu Wakendwa, waulizeni ndugu zenu wa Matemwe, waulizeni ndugu zenu wa Mtende, waulizeni ndugu zenu wa Makunduchi, wamefanywa nini na serikali ya chama cha Mapinduzi katika suala la ardhi? Micheweni serikali ilichukua ardhi hekta 800 kufanya eneo huru la kiuchumi. Hizi ni sawa sawa takriban na ekari 2000. Si eneo dogo. Tokea wakati huo kumefanywa nini? Jamani, watu wa Micheweni. Tokea mwaka 92 mpaka leo. Kumefanywa kitu gani? Mmejengwa barabara, au sio? Yaani huku mnapokaa hakuna barabara. Barabara imechupa imekwenda kule. Sio maajabu, sio mipango yetu hiyo. Lakini mimi nawaambia barabara ile ile ni fitna inakuja Micheweni. Ile ni fitna inakuja Micheweni. Kesho kutwa mtaambiwa eneo huru linataka kuongezwa, ichukuliwe ardhi yenu. Jamani, kama nimekufa utakuja kunikumbuka. Lakini tunawaambia watu wa Micheweni, ardhi yenu ndio mali yenu, ardhi yenu ndio uhai wenu, ardhi yenu ndio uraia wenu, ardhi yenu ndio hatima yenu. Hala hala ujiti na macho na ncha una nini? Ujijue. Utasema ardhi ya Uwanda. Ardhi ya Uwanda bwana ni mali kwa sababu tuleo kujaitumia. Lakini mimi nawaambia kama hamkuwa macho, Micheweni mtakuja kuwa kama Kendwa, mtakuja kuwa kama Nungu, mtakuja kuuziwa mpaka makaburi yenu yatakuja kuuzwa. Haya, mimi nimesema niwaambie ndugu zangu, msije kusema hatukuwaambia. Inshallah Mwenyezi Mungu aliepushe hilo mpaka mwakani. Inshallah tutakapokuja sisi kuunda serikali, mwananchi utaridhika, utasimama, utafaidika na ardhi yako, hiyo itakayokuwa utajiri wako. Umefahamiana? Hala hala na ncha. Mimi nawaambia jamani, tuko kwenye harakati hizi kuyaondoa haya yote. Tunachosema kwa sasa, ujinga ujinga sasa. Ndio maana tunasema nchi hii kama ni uchaguzi, uchaguzi utafanywa siku moja, haufanywi hata siku moja na robo. Haufanywi hata siku moja, utafanywa siku moja. Na mengine yote tunayoyasema kwamba hapa mpaka kieleweke. Hatutofika uchaguzi ndio tukaja tukagombana hapa mpaka. Kwa sababu ujinga ujinga huu sasa. Ujinga ujinga huu sasa. Asante sana. Tunaomba, tunaomba wananchi.